Mimi kwa sababu nilikuwa ndo kama hivyo swags unyamwezi, so Jocelyn alikuja kama na swag, watu wakataka kunigombanisha naye, lakini kiukweli watu hawajui kwamba behind the camera mimi na Jocelyn kwa tunaonana daily. Katoa perfume yeye mwenyewe hajaisikia redioni, tumesikia mimi na yeye tuko pamoja, tunatafuta radio, ni bwana hapa kapiga simu, oi perfume inapigwa, mimi niko na Jos Magomeni. Muziki ni kama boxer, unapokuwa wewe bingwa watu wanahangaika kutafutia bingwa upigane naye, so mimi kwa sababu nilikuwa ndo kama hivyo swags unyamwezi, so Jocelyn alikuja kama na swag, watu wakataka kunigombanisha naye, lakini kiukweli watu hawajui kwamba Jocelyn kapitia micharazo. Mpita micharazo. Akiwa hajulikani, tumemkaribisha micharazo, tumemuonesha jinsi ya kurap, tumemfanyia vitu vingi. Alikuwa yeye kasha rekodi kabla yetu. Jocelyn ana nyimbo na Richuani before enzi za game hiyo, lakini hakuwa na style kama ile kabla anachana, lakini alikuja tukafanya vitu tukashirikiana. So yeye hata Makamua amepitia micharazo, hata yeye akija ataongea hapa, najua mtamkaribisha. So yeye baada ya kutoka, mimi mwenyewe nilishangaa kuna watu wananishindanisha naye, na baadhi ya wadau ambao walikuwa wanafanya nao kazi, Mungu amrehemu Steve B. Steve B alikuwa anafanya naye kazi. Unajua wafanya biashara wanapenda kupull up kitu ili waendelee, so watu pull up. Umeelewa kwamba Jocelyn na kweli wakali kwanza ni wakali, mpaka leo mimi naamini ni wakali. So ilikuwa hivyo, lakini behind the camera mimi na Jocelyn kwa tunaonana daily. Katoa perfume yeye mwenyewe hajaisikia redioni, tumesikia mimi na yeye tuko pamoja, tunatafuta radio, ni bwana hapa kapiga simu, oi perfume inapigwa, mimi niko na Jos Magomeni, tunatune radio, tunasikiza bwana mwanangu toka kapiga, mwana producer aitwa Jonas miaka hiyo, mwanangu bonge la ngoma Jocelyn anatoka, tunamuona mshikaji mmoja hajarekodi, tunaijua watu wote maskani, kwa sababu Jocelyn alikuwa na kipaji cha kupiga beat yake mdomoni, anapiga beat yake na imba na nyimbo yake. So mshikaji mmoja tunaijua, perfume tunaijua, nite basi mimi naijua, haijarekodiwa. Umeelewa? Kwa kumbe alipitia kwenye mikono mengine kabisa, ambao tofauti na tulikuwa tunasikia sisi. Kwenye game ilionekana mimi na beef na Jocelyn, na tulivyotengeneza dhahabu ndio ikaonekana lakini sikufichi mtu ambaye sijawahi kumfikiria kabisa ni Jocelyn.